Sabina Chege, nataka kukuambia wewe ile maneno unafanya hatuwezi kukubaliana nayo kama wamama. Sabina, wewe tulikuona ukipanda gari ya Mother Karua wakati wa campaigns. Uliishi pale, mulipanda dege moja. Uliishi kutembea na yeye, ulimusaliti. Na zaidi ya yote ulipewa kiti ya nomination na ticket ya, kwa sababu ya Jubilee. Na ulikuwa unarudishiwa shukurani kwa kazi umeofanya. Ningependa leo ujue pamoja na watu wa Nakuru. Ningependa ujue ya kwamba uko pale kwa sababu ya kuhurumiwa. Uko pale haukuchaguliwa na mwananchi yeyote. Uko pale kwa sababu ya kupewa honorary. Sababu ya kazi ya kutembea na madha, na hatukujua wewe ni msaliti. Hatukujua wewe uko pale na ulikuwa mlengo mwingine. Lakini sasa hata ujui uko juu ama uko chini, Sabina. Kwa sababu wewe hata uelewi ulishahama. Ukaenda UDA. Hata hujajua unafanyia kazi nani. Unajitokeza tu kila asubuhi chama chenu, chama chenu. Chama chenu, na wewe ulisema utaki ujinga wa kuandamana. Kwa hivyo wewe Sabina, kuwa na msimamo na unyamaze, kula mshahara ya bure, ukimaliza uende. Ujue hata mileji yako ya kisiasa imeisha. Wacha kusumbua watu. Wewe tunajua hata wakati ulipewa kiti ya nomination, ulikuwa unasumbua sana wale wamechaguliwa wa bunge. Ukitaka ile kiti ulingatuliwa ya bunge. Ushangatuliwa hiyo ya bunge. Ngojea ungatuliwe ingine ambayo umepewa ya nomination. Toka ukwende zako. Tumechoka na wewe Sabina. Kanini Kega? Wewe tulikuona ukilia, ukilia upewe kiti ya Yala. Ulilia machozi. Ukahurumiwa kwa sababu ya Jubilee Party. Pia ukapewa kiti ya Yala. Sasa wewe umekuwa kila kitu na unasimama hata hauoni haya. Mbele ya Uhuru Kenyatta ukisema vile wewe ni SG. Kwani ulitumia constitution gani? Kwani hata wewe hata mumekataliwa na Registrar of Political Parties. Amesema hiyo haikukua sawa. Kaa chini. Kula mshahara ya bure. Maliza uende, na ukicheza pia wewe unangatuliwa. Wewe si you are no longer Jubilee member. Mkiwa na Sabina Chege. Sijui ni nini nawasumbua. Kuendeni nyumbani, kaeni upole, mkule mshahara. Na mkiendelea hivyo, sisi wananchi ama members of Jubilee Party, hatutangoja Uhuru awatoe, hatutangoja. Sisi ndio wenye chama na tunawatoa asubuhi na mapema. Mnatusumbua sana. Sakaja. Niliona ukilekcha baba kwa Twitter kwa ajili ya maandamano. Nataka kukuambia wacha kuconcentrate na ile baba anafanya kama unataka kufanya kazi. Concentrate kwanza na mishahara ya civil servants. Munasema munawakata. Civil servants kwa mshahara wao wakinunua unga wametoshwa ushuru. Wakinunua chochote hata matatu zile tunapanda kila kitu iko na ushuru. Sasa mumeenda beyond. Munasema munawakata mshahara. Sisi nimekuambia Sakaja wache hiyo nasema baba atafanya maandamano next week. Tuko barabara pamoja na civil servants. Kwa sababu Kenya sasa mnatumaliza. Na kweli hii hamjalenga vizuri. Kwa hivyo wewe Sakaja, heshimu baba. Fanya kazi ya Nairobi, wacha baba acheze ligi yake. Wewe ni wa ligi ya baba. Wewe cheza ligi yako ya governor. Lakini baba wachana naye. Wa Kenya. Kenya si kuzuri. Na sisi ndio wa Kenya na Kenya ni yetu na hatutanyamaza. Ni lazima mambo ya Mkenya iangaziwe. Hayo tu kwa leo na maandamano. Baba, tuko ready sana. Tuesday, Nairobi tunajaja kuja. Kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi na mimi ni mkazi na mfanya biashara hapa Nakuru County. Na ningetaka kuongea machache hasa chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee kama mlivyoona jana, kuna watu ambao walikuwa wameenda kukinyakua. Lakini asante sana kwa kiongozi Uhuru Moyeo wa Kenyatta kwa kuja kuokoa chama cha Jubilee kutoka kwa meno za adui ambao walikuwa wanataka kuinyakua. Na ningetaka kuambia hawa viongozi ambao walikuwa wameenda huko waondoke kabisa mambo ya Jubilee. Huko kwenye walienda watosheke na huko kwenye wamekaa. Na tutaki mtu yeyote kuingilia mambo ya Jubilee. Kwanza hiyo kiti ya Kanini Kega hiyo, mimi hata saa hii nimeanza kuwa director of elections kuanzia leo na kuendelea. Na kwa hivyo wasidhanie kuna mapengo imebaki juu mlienda. Hizo mapengo tutajaza.
Na sitaki kuongea mambo mengine iko kotini sababu tunagoja iamuliwe. Lakini tunasema muachane na chama cha Jubilee kabisa kabisa. Na ukiwa nominated, kwanza wewe Sabina Chege unajua wewe ni nominated. Na ulipewa hiyo kiti sababu ulifanya kazi kwa wakati wa campaign. Hiyo kiti inaweza enda, ujue hivyo Sabina, ujue inaweza enda na wewe unaitwa Kanini Kega. Usidhanie iara ni mbali, hata unaweza rudi huko Kieni. Uende ukafuge uzi huko. Waje kuingilia chama cha Jubilee. Haa, ya pili ningetaka kuongea mambo ya pesa ambayo zinadire kama county government na mishahara. Economy ya Kenya inaangukaga kwa kuchelewa kwa kulipa madeni yenye iko. Kama tunalipa deni ya mshaina, hata deni ya contractor ilipwe. Hakuna deni na kadeni. Sababu huyo contractor alienda akakopa pesa na akaenda kufanya kazi ya serikali. Ya mshaina ikilipwa, ya contractor inalipwa. Kuanzia county government, baka national government, walipwe. Ya tatu nataka kuongea mambo ya kanisa. Tumeona haya mambo ya shakahora imekua. Na ningeomba sana hata viongozi wa dini wenye wanaongoza. Ni vizuri sana kuangalia hata kama wafuasi wako na hiyo wakati wa kujinyima chakula. Wakuwa na supervisiwa ili tusipoteze maisha ingine. Sababu kunafaa kuwa na mtu karibu, aone huyu mtu amedhoofika, amwambie awache. Nimeona ikiwa janga mbaya sana, unaangalia mwenzako amekufa hapa kando na wewe unaendelea. Kwa hivyo tungetaka kuwe na utaratibu na mambo ya dini iangaliwe kwa vizuri sana. Kwa sababu tungetaka kupoteza maisha, sababu tukipoteza maisha hata nchi yetu inakosa watu wa kulipa kodi. Kwa majina mimi naitwa Ben Kihanya, mkaaji hapa Nakuru, kiongozi mmoja wa chama cha Jubilee hapa Nakuru. Mimi yangu itakuwa machache ni kusema kwamba Kenya ni inchi ambayo udumisha sheria. Na baadhi ya sheria ambazo ziliomo ni Political Parties Act ambayo imeweka bayana ya kwamba kila Mkenya ana haki ya kuwa kwenye chama ama hata kutokuwa kwenye chama. Lakini ukishajisajili kwenye chama kuna mikakati pia ya kukitoka chama na kuna mikakati pia ya kuingia tena kwa chama. Sisi chama cha Jubilee, sisi ni watu wa mrengo wa Azimio. Na kuna mrengo mwingine wa Kenya Kwanza. Na hizo ni dunia mbili tofauti sana. Kwa hivyo huwezi kuwa nusu-nusu, wewe ni mtu wa Kenya Kwanza, nusu nyingine, wewe ni wa Azimio. Na kwa sababu hakuna mtu anakulazimu ya kwamba uwe kwenye chama cha Jubilee, ukikiasi na kuhama, inatakana iwe ni dhahiri. Na ukishavuka basi, tunakuwa kwamba, tunajua kwamba wewe si mmoja wetu. Kwa hivyo kwa wale ambao wamehama, tunaomba kwamba waende hivyo kiustarabu, wakae upandire ambao wameona ni kuzuri, bila kujaribu kuja kuhujumu chama. Jubilee, sisi tunajua kwamba kiongozi wa Jubilee ni Muigai Uhuru Kenyatta. Tunajua kwamba Secretary General ni Jeremiah Kioni. Wale wengine ambao wangependa nafasi hizo, wangoje mpaka wakati ambapo tutaenda kwenye delegate conference ambapo cheo chochote mtu anataka kitanganganio. Na tungependa kuhimiza serikali, wakati ambapo unahujumu sheria, unaweka kwamba sheria iwe chini. Si kwa Jubilee peke yake, haya mambo yote yataenda kwenye vyama vingine. Kwa hivyo tuheshimu vyama, tuheshimu sheria, tuheshimu viongozi wa vyama ili ya kwamba tuweze kukuza demokrasia